Kama mwanachama. Kama mwanachama. Cha ODM. Cha ODM. Siku ya leo. Siku ya leo. Na hapa. Na hapa. Ya kwamba. Ya kwamba. Nitatembea. Nitatembea. Kila mahali. Kila mahali. Kila kona. Kila kona. Nikitafuta. Nikitafuta. Watu wote. Watu wote. Waingie. Waingie. Katika chama. Katika chama. Cha ODM. Cha ODM. Ee Mungu. Ee Mungu. Nisaidie. Nisaidie. Pamoja na Raila Molo Dinga. Pamoja na Raila Molo Dinga. Mimi kama mchea lady ya Women League, nimewakaribisha hapa Nakuru. Na ninasema wa mama, sisi wote tuko mali hapa. Na tunafurahia kwa chama ya ODM. Tumekuja mali hapa kwa sababu ya hii chama yetu. Na tumesimama imara kwa hii chama. Na tuko wa mama wengi. Wa mama oe! Oe! Wa mama ria! Ria! Wa mama tibi! Tibi! Na wazee je? Yeah. Aya, tunasema tuko hapa Manyata. Na tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo. Ni siku njema. Ni siku ya furaha. Na tuko pamoja na kila kitu. Na tunaendelea na mwendo. Na sisi tunasajili. Tunaweka watu wajiandikishe kwa chama chetu cha ODM.